pasteur, niko na furaha mingi sana. Ndio. Juu mama ndio aliniambia sema mtafika leo. Lakini utanirumia hapo kuingia kwa mnareta. Kuingia makazi. Papa shima shuka. Lakini papa hii mama anasema haina tu kukomfi lakini kufuatana na sauti ya Mungu vile anasema tunaweza kusema ile nata makomba tunaweza tumapagara spiritual pagara na kupolish kwa kitu kimoja kimoja tadi komba usake na mashar na mafion to komba bagara usama tu anakosana hata pagara anapikana mapi hapo na maneno ile ya ile na komba spiritual. Mimi nasikia furaha sana kwa vile mnatokea nyumba yenu. Na Biblia inasema la maison qui reçoit le visiteur, une maison déjà iko yenye kubariki. Amen papa. Amen, amen. Et ce qui est révélé est condamné. Amen. Sasa vile mnajua ya kusema Mungu natuma pour convi tout l'autre. Je t'aime tout l'autre. Amen. Tu pour convi aina mwetu. Oui! C'est mec. Ah ben. Carré de ça là. Carré. C'est rien. Je suis venu à la maison.
Mais je souci. Ma pantalon dans le salam, je suis à mon papa, je suis à mon école. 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 Je suis à mon Merci beaucoup. En tout cas, je ne sais pas comment vous remercier. DJ Mbekaji, papa. Je suis content de tout. Salama, pas mon rythme, mon guine. Léo, je n'ai pas, que je suis rythme. Bon, tout le monde, je suis mon guine, je suis un homme. Kulomba ni kwetu mara
lakini kutenda ni kwako. Baba uangalie. Ukovi wote wanakwenda katika nyumba ya Mungu unakwenda kuyavunja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu niko nafunja ukovi wote papa. Uwatakatifu njia yako. Uwapatie kazi nzuri. Oh Yesu anza na kukumbuka dini. Ashinako. Mwana mimi mjigarera pale kule ngambo eh. Bila mapo. Teana moyo yana mtu na banga katemo. Yolese mabote mara pa. Oya bumela ganga bituma tango nyosuhi. Yo. Kusema kwako kwenyewe. Mbele mimi na kumu mpango, unanipokelea mubaya, kisha unaniambia sasa niseme. Ndio maana napokelea kama mimi semeke yako. Tumbo mwana bwanako kuna nipokelea nje hivi. Sasa dada mwani, watafuta nikupokeleje? Ni kunyanguli ni kufaje? Eh? Mna kushangaa sana. Mimi nakupokelea lazima kichi kioyo unaikala au ikala. Shule ikala. Dada ni wote ni zimu mimi vile. Wewe vipi tuliwao? Na kwanza tulikulokota. Mama mulinyo mimi najua itata damu yako kuchi. Mimi najua itata damu yako. Itata damu ya wapi? Kule mwanana na mkubwa anataka kwa pastor anasema ba mdelivre bwana. Unasema pia mkubwa wako ni bwana yangu.
Comment vous pensez que maman, tu n'as pas de bonheur? Ah bon? Je ne sais pas si tu as un bonheur. Je ne sais pas si tu as un bonheur. Je ne sais pas si tu as un bonheur. Everybody want to be someone. Yeah. Everybody want to be somewhere. Yeah. Let me go. Baba jambo. Jambo sana mama, habari yenu? Mazima baba. Kuku mambo kunikamatilie mama. Ah, kumbi chunga ni pa ni gare bia motoka ni shuka nikamatilie mama. Merci chunga ni shuka. Tikanga naleka, tikanga na kende na sala foyanga bomba. Tikanga na zwa pelisika. Jambo mama. Jambo sana baba. Baba, mama. Baba, mina shika furaha sana kwa kuniona. Ndio mama. Ndianza kuwaza nitamionea wapi nimkamatire kwa mambo niko nayo baba. Baba nisaidie kwa baba. Ni mambo kani mama. Baba, mimi nashinda hata kwa kukimbilia kwa kwenda kupeleka mama. Mama pangu shambele machozi mama, kama kuna nikamachiria hapana huko nalia. Unikamachiria ni mambo kani mama. Baba ndio kusema. Ha. Mama yangu alishakufa. Ha. Baba yangu alishakubakia. Ha.
bubwingi vila lituzala banamwe beko 5 mwanamke niko mimoyo ndio mama baba alikuwa kana kamwe leo ni babangu ana tena na kitu babangu anabakia kuna teswa bandukubwa yangu bote banaume beko mumagoro beko mumalido kule barisha kuyenga manyumba munene papa hapa ni unakulize kwa malari tabani paka mina sonewe anakata telefoni papa anaita saa tuku na kunya papa anaita oyu mine nana kufarmasi sasa nikakongole dawa babangu akunya ule mufarmasi anaanza kunyoleza vitu vya baba bila bestaili hata ujitowe tu ndio nikupe dawa baba yako apone kipa kubwa yako bote vile unasema beko ba mama kuta beko mu golf beko mu ma lito eske beko informe ke papa wako baba yenu kumgonjo bana yese ko malari. Mais c'est pas possible. Maman, ça c'est un comportement voisin à la sorcellerie. Comment on est-ce qu'on a mousaziako, banakwambiko malari, mais awende kumwangari. Maman, merci beaucoup d'ailleurs, binankuka mikono yangu. Mais vendredi, maman, faut ta télévision. Utasikia façon de tout abisser ma émission, parce que ça veut dire que faut ta émission yangu sana. Njo pale mita profiter, njo kubata tout la bien. Masakani. Mina bitaka 20h45. Weka tu 20h45 kuna kapte tu mwangaza emission yangu tapita pale 20h45 tu kapte television utanyona mimi napita nisaidie kwa sangi niku ngambo yako batashikia wako kanisaidie kukuchunga papa ni unachunga papa mimi moya sababu alinizala mimi moya atuzala ba mingi leo mimi mwanjo niko nateswa na papa baba ofuku yo pole sana mama tutabisema yo papa vita merci Mungu wangu. Mesdames, mademoiselles et messieurs,